By the way, leo ni siku nyingine nzuri sana kwenye kambi ya Azam Football Club hapa Morocco. Ben Slimane ameingia kwenye kambi, ameanza mazoezi Diakite pamoja na wachezaji wengine ambao wametangulia, lakini pia Mamadou Samake wakiwa ni mchezaji ambaye amefunga usajili ameingia hapa. Nataka kuzungumza naye maneno machache. Yuko Yoro Santabak, yuko Frank TSA attaquant midfielder. Alafu tuko na Diakite Shekna. Bonjour. Bonjour, ça va? Ça va bien. Uko tuache akuendelee. Frank. Bonjour. Bonjour. You good? Well, yes. Na. Yoro. Yes. Bonjour. Bonjour, bonjour. Umesikia hiyo? By the way, tutakuwa na mfasiri wa Kiswahili lakini hautamuona leo. Swali langu la kwanza kwa Shekna, na anazungumza, yeye anazungumza lugha ya kwao ya kutoka Mali, lakini Kifaransa kinasikika vizuri ambacho tutakisikia kutoka kwa Yoro. Unajisikia vipi kuwapo Tanzania? Tangu umeingia kwenye kambi umeiona vipi, na kwa upande wako kama mchezaji kambi unaionaje? Probably kwa juhudi binafsi na kushirikiana na timu umejipanga vipi kuikamilishia ndoto Azam FC? Oui, oui, ça va, alhamdulillah. Bon, nana, il est content. Nana, il est content. Déjà, motivation, bien. Il est venu, il a de la motivation, on les a bien accueillis. Lui aussi, il est content. Anaona nini ambiance ya team. Iko vizuri, iko vizuri, bachezadi, iko vizuri na bachezadi, banaongea vizuri. Anaona team, iko team serious. Yeye yeah, iko vizuri, iko happy. Anafurahi kuona bachezaji, anafurahi kuona ba coach, batu zote, yeye anafurahi kucheza hapa. Amejipanga vipi kwa juhudi zake binafsi na kwa kushirikiana na timu kuhakikisha kwamba anaisaidia timu kukamilisha ndoto zake ikiwemo ndoto ya kucheza hatua ya makundi Champions League msimu ujao? Iko mdisha wirafu chukumina wala inire usabari amake chukubila purge kaseka du pulukono inshallah ka kubu fanata kage champion. Ok, il dit vraiment il va tout apporter, tout ce qu'il peut apporter en tout cas à l'équipe pour pouvoir en tout cas aller loin et rentrer en tout cas dans la phase. C'est l'objectif du club, lui aussi il s'est fixé beaucoup d'objectifs où il veut vraiment aller très loin et remporter encore plusieurs trophées avec Azam. Donc raison pour laquelle il est là, et alhamdoulaye tout se passera bien. Apport yake hapa na team, anataka team ienda mbali, ienda mbali. Unaona nini ya team iko kunangia kwa group stage. Yeye anataka mchezaji anakusaidia team ingia kwa group stage. Anataka mchezaji ataka kuchukua bakombe ya Tanzania, kuchukua ligi kuu, kuchukua hii CRDB Bank. Timu ingia kwa Champions League. Hii timu inangia mbali, mbali kabisa kwa Champions League. Si umesikia alivyosema? Staki.